Juni 5. Alhamisi, mwaka wa 2025, urithi wa milele. Warumi 16:25 hadi 27. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara, sawasawa na Injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake. Utukufu una yeye kwa Yesu Kristo, milele na milele. Amen. Lazima ubadilishe Baptizan 7 ambazo zimeingia ndani yako, remnant, kuwa jukwaa lako. Safari 7 zinakuwa mnara wa mlinzi unaoangaza nuru, na miongozo 7 iwe antena inayookoa ulimwengu. Ni jibu gani linakuja kutoka kwa hatua hii na kuendelea? Kwanza, miongozo inayoinua Baptizan kamili inatengenezwa. Yesu alitatua majanga yote msalabani. Huu ndio mwongozo wa mlima Kalvari. Pia inajumuisha miongozo wa mlima wa Mizeituni, ambayo kazi za ufalme wa Mungu zinatimizwa. Pia inajumuisha mwongozo wa chumba cha juu cha Marko, ambamo kazi za Pentekoste zilifanyika. Chochote unachofanya, lazima kwanza upokee majibu na nguvu za kiroho. Kisha, mara milango itakapofungwa, hii inakuwa hatua ya kugeuka iliyotolewa na Mungu. Hivi ndivyo Paulo alivyopokea jibu la kwenda hadi Roma. Pili, lazima ufahamu tofauti kati ya vitabu unavyopaswa kuvisoma na neno, watu mashuhuri na Kristo, pamoja na sikukuu 3 na kuabudu masanamu. Pia utajua maana ya kuwa mtu wa kiroho na maombi. Kisha utagundua vipaji vyako na utaalamu wako. 3, lazima uwe mhusika mkuu wa zama ya wikendi ya siku 3. Lazima ufanye uponyaji siku ya Ijumaa. Lazima ufanye harakati za kilele siku za Jumamosi. Kisha siku ya Bwana, Jumapili, lazima ufundishe kuhusu mkondo wa neno, maombi na uinjilisti. Badala ya Baptizan tu, lazima uinue Baptizan kamili. Pia, kuanzia sasa, jipe changamoto kuokoa ulimwengu. Ombi la leo: Mungu Baba, nisaidie kuanza changamoto ya remnant ya kuinua Baptizan kamili. Ninaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Amen.